Siku moja niliona watu wanamzunguka Diamond. Si anaelewa. Diamond kavaa kanzu na kilemba. Anawaambia Waislamu yeye anasali, ana mwaka wa 3 anasali sala 5. Ana miaka 5 anasali sala 5. Nikasema ama kweli mashehe wa Tanzania mtihani wa Mungu anusuru. Diamond anasali sala 5. Hata kama anasali sana imama tu. Mungu atamlipa nini sasa? Atamlipa nini? Sababu imama tu masikini. Diamond ndio kusali kwa mtu kesa yuko studio na rekodi muziki. Yuko kwa mchukua anaenda muziki. Leo amechora matatu, anavaa cheni ya msalaba, kanisani anaingia, anahubiri msikiti kanisani kwa Waislamu, haendelei dini yake, kila siku ni mtu mzinifu. Anafanya wote anafanya. Fungua basi tunasoma tu. Lakini kwa nini wanajenga vyuo vikuu vya Kikristo? Kama mtu anaenda kusoma theolojia, anaenda kusoma degree ya theology. Kwa nini? Songeacha tu. Sasa niandika kwa Kiswahili, unaenda kusoma nini? Mimi Kiswahili ndio kusoma. Simama hapo usome basi imetosha kachi. Lakini wanaenda kusoma misingi ya Ukristo. Ujue namna ya andiko lile kulitafsiri. Kwa si kila anajua kusoma Biblia anajua Ukristo. Hakuna uongo. Ukristo unajuliwa na watu wachache sana. Umezungumza vitu vingi kwamba mtu anaweza akawa anajua Biblia, akawa anajua Qur'an, dini. Nini kifanyike labda? Namna gani ambayo watu wanatakiwa wafanye au kwanza nikwambia Sheikh, viongozi wa dini wa nchi za Kiafrika wanadinga sana, hasa Tanzania. Ili kifanyike ni viongozi wa dini kuandaa misingi bora ya kuuisha dini. Watu wengi hawajui dini, wanajua kusoma Qur'an. Siku hiyo nilikuwa kumuuliza anahifadhi tena msomi mkubwa tu. Nilimuuliza Sheikh, vitabu tunavyovitambua Waislamu ni vinne. Torati ya Musa, Zaburi ya Daudi, Injili Yesu, Qur'an Muhammad. Akasema ndio. Ndani ya Qur'ani surati Maryam Mungu anamwambia Yahya, ewe Yahya, kishike kitabu hicho. Kitabu gani sasa tena kingine anapewa Yahya? Alishindwa kunijibu. Na msomi wa Qur'ani mzuri. Nikamwambia acha hilo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona amezaliwa amefikisha miaka 40 ndio kapewa utume chini ya jiwe kubwa linaloitwa Jabal al-Khilaf. Kabla hajapewa utume alimuoa mke wake wa kwanza anaitwa Bi Khadija. Wakati wale muoa Bi Khadija, yeye Muhammad ana miaka 25. Maka na Madina hakuna Uislamu, Maka na Madina hakuna mtume, Maka na Madina hakuna Qur'ani. Swali, hii ndoa aliyofunga Nabii Muhammad, alifunga ndoa kwa kutumia dini gani na kitabu gani? Na nani alifungisha? Sababu ndio mtume anafunga ndoa. Sheikh alishindwa kujibu. Sasa natoa homework kwenye YouTube yako. Watuambie mtume alifunga ndoa kwa kutumia dini gani? Wewe uchuje tu kwa ndogo tu ili ndio kwamba Waislamu wengi hawasomi dini. Maana mtume alifunga. Narudia. Nabii Muhammad alipewa utume na miaka 40. Ndio utume kapewa. Kabla hajapewa utume alikuwa ni binadamu tu, sio mtume. Qur'ani ilikuwa haipo. Huku nyuma watu walikuwa wanatumia kitabu cha Torati, Zaburi, Injili. Walikuwa ni Waislamu. Ilikuwa ni mifumo ya Uislamu wa Kitorati na wa Kiinjili. Sio Qur'an. Sasa alipokuja Muhammad amefunga ndoa kabla hajapewa Qur'an, na yeye ndio mwalimu wa Qur'an, ndio mwalimu wa Waislamu, ndio kiongozi wa Waislamu. Swali, alifunga ndoa kwa kutumia dini gani, kitabu gani, na nani aliyemfundisha ndoa? Wakati wa Qur'an haipo. Na alifunga ndoa kipindi bado hajapewa. Hajapewa utume, nani aliyemfundisha ndoa? Kwa mwongozo wa kitabu gani? Na Qur'ani haipo, ambacho ndio kiongozi kwa Waislamu duniani kote. Nataka Waislamu wanijibu sasa. Na wapende kama kikacho utakapokuja kwenye hoji, nione comment hapo unaeleza kapewa utume kwa kitabu ili wewe mwenyewe kesho tukija hapa ndio utasema kweli Mungu ulisema kweli. Wengi Waislamu wanasoma Qur'ani, hawasomi dini. Wallahi na hapa billahi, Waislamu wangesoma dini wasingekuwa Waislamu na gepo la umaskini namna hii. Waislamu wasingesoma dini wasingekuwa na umaskini wa namna hii. Naomba hili jambo moja nilizungumze. Naomba hii na rekodi.
Naomba nilizungumza hili. Nilikuwa nataka nizungumza kipindi kingine lakini nataka leo nilizungumza. Pale Tabora kuna kijana mmoja anaitwa Mtoro Senga. Huyu Mtoro alipata matatizo ya figo. Alikuwa na pressure, figo zake zikafeli. Mimi Mwaipopo nimejitolea kwenye YouTube yangu. Nimetangaza sana Waislamu wamsaidie. Huyu kijana akaenda Benjamin pale akaambiwa maisha yake yote ameishi kwenye dini. Akaambiwa tafuta milioni 40 tuje tukupandikize figo. Utaishi. Unaishi vizuri tu bila wasiwasi. Lakini tukupandikize figo. Milioni 40 ukigawanya kwa watu 4,000, kila mmoja anatoa shilingi 1,100, watu 4,000, 10,000 ni milioni 40. 10,000 tu, watu 4,000, watu 400,000. No, sio 4,000. Milioni 40 kwa sababu watu 1,000 wakitoa 10,000 ni milioni 10. Sasa ni shingapi? Milioni 40. Mkoa wa Tabora, shehe mkoa wa Tabora alikuwa anajua. Shehe wa mkoa wa Mwanza anajua na alikwenda kumpa pole kijana. Shehe wa mkoa wa Shinyanga anajua na alikwenda kutoa pole. Shehe wa Kigoma alikwenda pale kwa wilaya. Mikoa 4 imeshindwa kumchangia kijana, leo kijana amekufa. Na mimi madrasa. Maisha yake yote ni kwenye dini, wallahi amekufa. Nimetangaza huko kwenye YouTube walikuwa wakichangia kwa 10% ni Wakristo. Wacha leo niseme ukweli wa Mungu. Siku moja mwezi wa Ramadhani unakaribia, kanirushia shilingi 100,000 Mkristo mmoja. Mkristo kabisa. Na akaniambia Mwaipopo, mimi nimeumia sana kwa huyo mtu. Mimi ni Mkristo, naomba tumsaidie. Natoa 100,000 hiyo. Nikampigia yule bwana alikuwa hoi, akaipata. Baada ya wiki moja akaambia Mwaipopo, jana nilikuwa hoi, nilikuwa kwenye oxygen. Nikamwambia pole sana mdogo wangu. Mungu atakufanyia wepesi. Jana amekufa. Sasa subiri akishakufa kesho wanamsafirisha kumpeleka Tabora. Utaona mashekhe wote pale Tabora ndio kila shale jifanya anajua kusema msibani. Lakini kumsemea kwenye matatizo mashekhe walikimbia. Naeleza wazi, nyinyi chukieni mashekhe, mimi sitaji kupendwa na shekhe. Mimi nahitaji kupendwa na Mungu na mtume. Na nahitaji niseme haki. Na matendo ya hovyo ambayo hayafichikani. Lazima tutuelezane ukweli. Hatuna msaada wote wa Uislamu katika umma. Mungu, usidanganye watu. Wakristo tunatofautiana katika imani. Lakini kwenye mambo ya huduma ya msingi ya kijamii, Wakristo wako serious na wanajua kusimamia mambo yao. Viongozi wa Kiislamu mnadanganya watu kwamba mtu akisoma Qur'an anaweza kila kitu. Mbona nyinyi mnashinda? Kama kweli mtu akisoma Qur'an anaweza kila kitu. Qur'an nyinyi mwisome mnanukuu na kalili. Ndio maana tunafeli kila jambo. Atuisome Qur'an. Qur'an tumeisoma hasa katika misingi ya kuisoma na maumivu ya kuisoma Qur'an. Kama alivyosoma maswahaba, wallahi Waislamu tusingekuwa hali. Tungekuwa Waislamu wote tuna maisha. Sasa huyu kijana amekufa. Na mwingine atakufa. Na mwingine atakufa. Sasa tutaendelea kuzika watu kwa ujinga. Wakati tunaweza tukachanga watu kuwasaidia wengine ndio. Huyu kijana amezekea kwenye dini. Ngoja nikueleze. Utakuta kwa Waislamu baadhi yetu ni watu hovyo kabisa. Kuna nchi moja inaitwa ngoja nikuonyeshe. Huyu bwana ni tajiri Brunei. Huyu mfalme wa Brunei, sina haja, ngoja nitakuonyesha nikimaliza. Kwa Brunei ni nchi tajiri, kuna mfalme mmoja, ndio mfalme atakani. Ndio unajua kwamba wengi Waislamu uwezo wetu wa kufikiri ni mdogo, lakini pesa tunayo. Wallahi mtu uwezo ukawa na pesa, una bilioni 20 zimekaa benki unazungusha tu bila kuangalia hizo hela zote za nini. Kama kweli wewe una ucha Mungu za nini? Sasa viongozi wangejiuliza kwa nini wao matajiri hawatoi zaka? Nilimsikia kakaangu Haji Manara na wale matajiri. Lakini si wale matajiri Manara. Wale mashehe wameshindwa kuwa na ushawishi kwa matajiri ili watoe. Mbona maaskofu na mapadri wana ushawishi kwa matajiri wa Kikristo wanatoa? Kwa nini sisi Waislamu wasitoe Waislamu? Ni dini ya Mungu. Sasa
Huyu mfalme wa Brunei brother, niliona utajiri wake. Ana ndege ya dhahabu tu, inakishwa kwa dhahabu, ndege ya dhahabu, dhahabu tu. Ndege yote ni dhahabu. Huyu bwana ana gari 7,000. Haina tofauti. Haina gari za Ulaya na Marekani. Hakuna Prado, hakuna Harrier, hakuna Alphard, hakuna V8. Hapo ni Mercedes Benz 6 door na Hummer, yale magari ya Ulaya. 7,000. Gari moja karibu bilioni 3 mpaka bilioni 4. Gari order, special order. Huyu bwana ana nyumba ina vyumba 250. Nyumba. Ina nakshi za gold tu. Huyu bwana ana miaka 77. 77, hiyo yuko kwenye jua la saa 11 inakwenda ukingoni. Lakini akili yake yote inaangalia kwa kumiliki pesa. Mtu ana akili kweli, mtasema ndio Uislamu. Ndio Uislamu wenye akili namna hii. Alafu wanadanganya watu kwa kete anasimamisha kitabu. Kitabu gani anasimamisha wewe? Muongo tu, nafikiri. Umeshindwa kuja hata Afrika kutuma hizo sadaka kaja kunufaisha Waafrika huko vijijini, kujenga misikiti, kujenga madrasa kisasa, kuwalipa maimamu na kadhalika. Tuchukue nyumba yake vyumba 250. Kila chumba kimoja alale mwaka mmoja. Ni miaka mingapi hiyo? Miaka 250 hawezi kuishi. Kila chumba kimoja alale miezi 6. Ni miaka 100 na kitu na 25. Kila chumba kimoja alale miezi 3. Hapo ifiki. Miaka karibuni sina ngapi. Kwa muda mwanao. Kila chumba kimoja alale mwezi mmoja. Bado haifiki. Bado haifiki. Kwa sababu vyumba 12 ni mwaka. 260, 250. Atukama na miaka mingapi? Huyu mtu ana akili kwenda kufikiri. Na ana miaka 77. Ina maana bado miaka kama 10 tu na 3 afya. Yaani ile miaka ya ladha ya chakula, ukiwa na mwanamke unajisikia, ukiwa unajisikia umekaa. Bado miaka 13. Lakini angalia ufujaji wa mali ya Waislamu, Mungu kamjalia kuwa nayo, hajali kutoka Afrika. Sijawahi kusikia nchi yoyote duniani mfalme wa Brunei amejenga msikiti au anachokuwa jeu. Sijawahi kusikia. Historia yake inasema anakwenda Uingereza kunyoa ile yake. Huyu bwana ana pesa chafu. Ndio, ana pesa chafu na ni Muislamu. Lakini hajali kitu. Sasa Waislamu namna hiyo wako wengi. Wako wengi, japo ukisema maneno baadhi ya Waislamu wanachukia, lakini hatuwezi kufumbia macho mambo ya ovyo kama haya. Sasa tukifumbia macho mambo ya hivi, Uislamu wetu tutakuwa na kazi gani? Ina maana tukikaa kimya tumekubali, kukaa kimya ni kukubali. Ndio maana mimi naamua kusema sasa. Ukweli tufike Waislamu tubadilike. Mifumo tuliochagua itatugharimu sana. Inatugharimu. Badilike bwana. Ndio wapo. Uingereza ana saluni yake special. Yaani akifika tu ule kinyozi wake, dola 100 anaingia na nyolewa ile oil yake basi. Kwanza uongozi wa dini, huwezi kuwa kiongozi wa dini kazi yako ni kujipendekeza kwa matajiri. Wewe sio kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini yeye anasimamia haki na kusema kweli na hana cha kupoteza, ila anaitafuta pepo ya Mungu na radhi. Sasa viongozi wetu wa dini wengi, kiongozi wa dini ana namba za mawaziri, za wakuu wa mikoa, za wakuu wa wilaya, za wakurugenzi, za matajiri, hana namba ya maskini hata moja. Na hizi namba zote kazichukua sio kama anawapenda wala wahubiria dini, awaombe hela. Ndio kweli. Inafikia mpaka baadhi ya watu wakiwa shehe fulani bana mizinga imeanza. Umeona? Sasa na nikueleza kitu kimoja na hicho Waislamu wakijue. Katika dini yetu mtu apewe uongozi kwa kiwango cha elimu. Watu wajue hili, watu wengi wajue.
Sio kigezo elimu. Mtu apewe uongozi kwa elimu pekee yake. Wallahi sio kigezo. Kigezo ni uchamungu. Mtu anapewa kuongoza Waislamu kwa uchamungu na kwa uwezo watu wa kusimamia haki. Na Mungu amelibisha ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mkinicha vizuri nitakuongezeni elimu. Kasoma sura Al-Baqara. Mkinicha vizuri, mkiniabudu vyema nitakuongezeni elimu. Kwa hiyo mtu apewi mamlaka na majukumu ya kidini kwa kigezo cha elimu tu. Unaweza kuwa umesoma lakini muovu, ni fasiki, mshenzi, muhuni, fedhuli. Wasomi wangapi wapo? Na Mtume akawasema wanavyoni waovu. Wapo. Tupunguze kwanza na ulimkeni wa kuzuzuka na msomi. Ni kweli msomi ni mtu muhimu katika dini. Haiwezi kwenda dini bila wasomi, lakini msomi wa namna gani? Mmemwandaa huyo msomi? Ya pili, si kila aliyesoma anaweza kuwa kiongozi hata katika utawala wa kidunia huu. Kwa hiyo kigezo cha mtu kuwa kiongozi sio elimu. Kigezo cha kwanza ni uchamungu. Ila kwenye taaluma sasa ndio unaweza kuwa mwasomi. Kwenye elimu kama tunataka wasomi, anaweza kuwa ni kadhi. Lazima wasomi, huwezi kuwa kadhi kama sio msomi. Huyu tunataka injinia, madaktari, wachumi au wasomi. Lakini kuongoza watu lazima uwe msomi. Kwa kiwango hicho unaweza kuwa na elimu ya juzuu mbili na ukaweza kuongoza watu, lakini mcha Mungu. Sasa ni kazi. Yes. Kusimamia majukumu ya dini. Kwa hiyo watu wana elimu makubwa Tanzania hii. Utamkuta mtu kwanza vilemba vinakaa begani na vingine kichwani. Ukipima tu vilemba kwenye mizani wa kilo, vilemba peke yake tu kilo 15. Kavaa shehe. Ni kutisha watu. Sehemu kubwa bwana, vilemba kwa begani, kingine kichwani, koti liko huku, lingine kafunga kichwa. Yote ya nini baba? Sawa, umeshasoma inatosha. Unaona? Kwa hiyo matatizo yetu yako hapo. Tungebadilisha mifumo. Watu waliosoma shule ya dunia, secular education, ndio wengi sana Waislamu, lakini hatuwataki kwenye vyanzo vya dini. Sasa juzi niliona wanasherekea eti miaka 20 ya chuo kikuu alichotupa Mkapa. Tunasherekea chuo chenyewe cha kupewa. Waislamu toka uhuru waanza tujenga hata college moja, hata college ya kujenga yenyewe tumeshindwa. Acha college, hata hospitali tumeshindwa. Hospitali, juzi nimeona wenzetu wa Burundi ni nchi ya mwisho kwa Afrika. Katika nchi maskini ni nchi ya 7 kutoka chini katika nchi maskini. Lakini wallahi nimeona juzi Burundi wanajenga hospitali ya kisasa Islam. Tena wenyewe tena wachache. Wala haijahusishwa serikali. Wala serikali haijahusishwa. Tena ile Komebutu, baraza la Waislamu wa Burundi. Wanajiza Komebutu. Umeona? Kwa sisi hapa tuna matatizo. Utakuta mtu anajisifu, anaweza mawaidha msikitini. Si kila anaweza mawaidha anaweza kuwa kiongozi. Angalieni hao Waislamu wanapata dhiki. Unaona? Waislamu wanadhikika. Subiri mwezi wa Ramadhani utaona watu futari za kujionyesha na sadaka za kujionyesha. Kamera kede. Ina maana mtu anapata mahitaji Ramadhani mpaka Ramadhani. Mbona tuone tena unasaidia watu? Yatima yuko Ramadhani mpaka Ramadhani. Maskini Ramadhani mpaka Ramadhani. Wagonjwa, wasiojiweza, wajane, ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Ramadhani imekwisha, mbona mwasaidi? Sasa Waislamu tupunguzeni mzaha kwenye dini. Mzaha kwenye dini. Siku moja niliona watu wanamzunguka Diamond. Shana hela. Diamond kavaa kanzu na kilemba. Anawaambia Waislamu yeye anasali, ana mwaka wa 3 anasali sala 5. Ana miaka 5 anasali sala 5. Nikasema ama kweli mashehe wa Tanzania mtihani wa Mungu anusuru. Diamond anasali sala 5. Hata kama anasali shana imama tu. Mungu atamlipa nini sasa? Atamlipa nini? Sababu imama tu masikia Mungu. Diamond ndio ndio kusema pata mtu kila saa yuko studio anarekodi muziki. Yuko kwenye mfuko anaimba muziki. Leo amechora matatu, anavaa cheni ya msalaba, kanisani anaingia, anahubiri msikiti kanisani kwa Waislamu, haeleweki dini yake, kila siku ni mtu mzinifu. Anafanya lolote anafanya. Dini haijali matendo, dini haijaji maelekezo. Dini ya kwanza ni matendo. Kwa sababu Mungu amesema ndani ya Qur'ani, sala iliyokuwa bora mbele ya Mungu
mimi namuondoa, namwepusha mtu na mambo maovu. Visa vya uongo hivyo wasiletee vitu vya Kiyahudi sisi. Yaani kwa kila kwenda mbele za kanisa mbinguni. Ile ya kilinisha. Alifanya jema moja kubwa. Uongo wao ni maneno ya kuwafeva waovu bwana wewe. Muovu tengeaje peponi shekhe? Ni vitu ambavyo vingia kilini. Watu wametoa mali zao, wametoa uhai wao kwa ajili ya Mungu. Wametoa kila wake zao kwa ajili ya Mungu. Mungu asiwaingize peponi wala hajamuingiza mlevi. Eti kwa tena wa siku moja. Inaingia kilini. Hizi ni hadithi za Kiyahudi bwana. Danganya watu wakafanya maovu. Uongo hamna kitu kama hicho. Bwana angesema hivi, mtu alifanya maovu akayatubu yale maovu akayaacha kwa dhati, akamwelekea Mola wake bila kuyarejelea tena yale maovu, Mungu atamuingiza peponi. Kwa kuna wakati wengine apigwa katika hivi visa. Kishwa. Kwanza ukiangalia wengi wasemaji wa sasa hivi kwenye dini waongo. Kuna watu wana visa vingi vya uongo. Lakini hichi kisa cha mlevi aliyeingia peponi mlevi na namna gani? Nakisikia mistake amepata kitabu gani? Atuletee hicho kitabu. Kitabu gani sasa? Tusimtaje nani Maalim Seif? Kuna Othman Maalim. Hapana, tusimseme mimi hapana. Sasa unasema Othman Maalim ni mtu ambaye tunamheshimu. Na sijawahi kusikia uongo wake. Sijui labda kuna visa anatunga lakini kabisa visa za kwa natoa vya kweli. Mimi nazungumzia kisa cha mlevi alienda. Kweli mtu anaweza. Sasa hebu waulize sio unasema nani mlevi anaenda peponi au wao wanakunywa? Au wanakunywa wao? Waulize mlevi yupi? Alifanya jema ambalo walishindwa kulifanya wacha Mungu. Jema gani unaweza kushinda kufanya mcha Mungu aliyofanya mtume aje alifanya mlevi afanikiwe kwenda peponi? Jema gani hilo kaka? Waulize au mashehe. Kwa ni maneno ya kuwafanya watu kuwa wajinga tu. Lakini maneno hayafanya watu kuwa mwamko katika dini. Ndio mfumo tulionao dunia tulionayo leo. Leo Waislamu wote wanajenga zahanati. Dunia leo ya kujenga kituo cha afya. Kituo cha afya ya Uislamu. Dunia leo inajenga. Sio ujinga kabisa ushaka kwa sababu kweli. Kituo cha afya. Leo wenzetu wanakukulika Wakristo na KCMC, wana Bugando, wana Ndanda, wana hospitali ukienda Tabora, ukienda Iringa huko hospitali wagonjwa watazidiwa na pasuliwa kila siku. Wana Matumaini, wana kila aina ya vitu. Sisi tuna nini? Kuna kuna serikali na hili mimi niseme kwa wazi, siwaseme Wakristo kwa ubaya, nasema kwa kuwapongeza. Wana uwezo wa kujenga dunia yao. Na sisi dunia lazima tujenge na akhera tujenge. Wala sisemi kwa kuwachukia Wakristo. Kwa hili tutatofautiana na Wakristo kwenye kushindana kiimani, yenu sahihi yetu sahihi, lakini katika mambo ya kweli ya administration wako mbali. Na shehe na sisi na hutuba za Ijumaa zote zimejaa malalamiko, lawama na tuhuma. Basi hutuba yote imamu anapanga. Juzi nilikuwa naangalia shehe mmoja anajiita naye shehe. Hebu kasema shehe kweli. Kenda Chanika huko anaonyesha, anashuti nyumba yake, anawaonyesha watu magari ya mipanga, yule shehe anafanya tiba. Atibu watu. Kapanga magari, anawaonyesha. Hii vieti ya kwangu, hii hali ya kwangu, hii ya kwangu. Yangali mambo na anaonyesha kwenye TV. Nikamwambia huo ni ushamba. Wallahi nikasema ni ushamba. Uislamu na mipaka, wewe unajiita umesoma dini. Hata kutoa pesa ukiwa na pesa mbele za watu na hesabu, Mtume kakataza. Unawapa tamana, unaonyesha Uislamu wenzio. Au unaonyesha binadamu wenzio, haifai. Mungu akakupa neema, mshukuru. Unaonekana wewe si shehe, wewe ni msanii. Hayo mambo wafanye kina Diamond, kina Alikiba, watu wa dunia. Wewe msomi wa dini unajiita, lakini siamini kama umesoma dini. Umiliki ni kiongozi wa dini magari. Ya nini? Sio dhambi, lakini ya nini? Magari. Wewe unafanya biashara ya magari? Hapana, ya kupanda. Ya nini? Kama kuni ni shekhi. Kwanza shekhi huwezi kula chakula peke yako. Wewe shekhi gani bwana? Nyumbani kwa shekhi kuna watu hawapungui, ingia toka. Shekhi hawezi kula chakula peke yake. Hana muda huo. Ndio unakuwa na magari lakini sio magari, gari mbili za kutosha. Ya nini yote? Tatizo kwa sababu kwanza shekhi kwa sababu kwanza shekhi watoto wanaachia urithi, warithi ni kwa shekhi. Ndio maana watoto wa mashekhi wote ni maskini. Mtoto wa shekhi yote mwanachuoni yoyote ni maskini tu. Kwa sababu shekhi huwezi kuweka hazina ya mapesa, majumba, magari na watu